Ni chukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote familia ya Double Updates kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kumfanyia mzee Pascal. Pascal anatoka Nyando, Kisumu, miongoni mwa sehemu ambazo ziliathirika pakubwa na mvua ambayo ilishuhudiwa hapo nyuma. Tumejenga mpaka sasa hivi tumefika hapa, lakini hatujafanikiwa kutengeneza ukuta kwa sababu hatujapata hela za kwenye kununua fitos. Fitos zinatakikana hapa and tunahitaji kama 3,500, alafu 500 ya kutransport. Inamaanisha tunahitaji kama 4,000 hapo. Alafu pia milango, sio milango lakini mlango. Tunadaiwa mlango moja. Sasa tukifanikiwa kupata mlango na hizo fitos na dirisha moja au mbili kama itawezekana, mimi naamini tutafanikisha hii hapa. Kwa hiyo tunahitaji kama 15,000 tuimalize shughuli hii hapa ya mzee Pascal, and I'm very sure hii hapa itawezekana kwa sababu tumefanikisha sehemu nzito na kubwa zaidi tumefanikisha. Kwa hiyo tukipata 15,000 I hope tutaimaliza, and I'm very sure tutaimaliza. So kama umeguswa na hii hapa na unatamani kuona mzee Pascal nyumba yake imeisha, bado tunafanya contribution, tunatoa kidogo chetu ambacho tunaweza tukafanikiwa. Hata kama ni 50, tunafanya 50 bob challenge kama tunaweza kufanikiwa. Let's do it ili mzee Pascal naye nyumba yake ikamilike. Afu baadaye nitamtembelea, by the way, tutafanyia ka shopping kadogo, and I'm very sure hii hapa tutaimaliza vizuri. So kindly guys, tufanikishe hii hapa ili tuimalize. Asanteni. Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Kuna mtu hapa ameniuliza, Double J, vipi mapokezi ya William Samoei Ruto Marekani? Kuna picha ambazo zinaenda viral. No problem. Tutakuwa tunazipitia hizi picha na utaelewa mapokezi yalivyokuwa ya William Samoei Ruto kule Marekani. Naweza nikasema kwamba shughuli ambayo imempeleka William Samoei Ruto Marekani, watu wengi watakuwa naifuatilia, na kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kujua. Na cha kwanza kuhusu mapokezi, kama mtu alivyoniuliza hapa, as you can see, hii hapa ni picha ya Ruto na Rachel, wametua, ndo wamefika. Alafu hapa kuna picha za watu wa Kenya ambao wanaishi kule. Nadhani pia waliambiwa kwamba Ruto anakuja, so mnaweza mkampokea. Alafu huku kwingine ni picha tu za I think, so sitakusema zawadi, lakini ni yes, ni kama zawadi tu, ni kama maua tu wame wanapewa na hawa watoto. Unajua sasa hapa vitu vimepangwa, alafu sasa picha wakazipiga picha. Lakini pia kuna hizo video clips ambazo zipo zishatumwa huko nyumbani, kuna waandishi wa habari ambao walienda kufanya coverage, so hizo footages tumetumiwa huku. As you can see, kuna watu wamepanga line ndefu. Mkono wako wa kwangu ni mkono wa kushoto, kwako ni mkono wa kulia. You can see watu ambao wamempokea William Samoei Ruto. Alafu wote kama wanakuwa wa Afrika, viongozi wetu ambao wako kule, I think ndo walienda kumpokea William Samoei Ruto. Lakini pia hapo walikuwa wanaongozwa na yule mwakilishi wa Marekani hapa nchini, Whitman, lakini pia ambassador wa Kenya ambaye yuko kule Marekani. Ndo watu ambao kabisa walikuwa wanaongoza mapokezi hayo. Lakini in general, mimi ukiniuliza mapokezi ya William Samoei Ruto yalikuwaje, nitakwambia imekuwa ni mapokezi ya size yetu. size yetu. Unajua kuna namna kuna sehemu wametuweka kama Kenya. Na ndo unielewe vizuri, kuna mapokezi ya rais wa Kenya, afu kuna mapokezi ya rais wa takupa wapi? Wacha nikupe China. Yes. Itakuwa na utofauti mkubwa sana. Yani unajua mapokezi ina depend na mtu mwenyewe, unamwangalia, afu unaangalia, unaanza sasa kumsoma. Details zake, anatoka wapi, nchi yake ni gani, unaona na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So Ruto alipewa size yake tu, mapokezi ya size yake. But kuna kitu kimoja ambacho watu wengi, I will tell you, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawajaelewa, umeelewa? Yani watu wengi hawajafahamu. Na cha kwanza ni swala la vipi William Samoei Ruto amealikwa Marekani, tena kwenye event kubwa, na anakuwa tunasema kama rais wa kwanza kwa muda mrefu kupata mwaliko kama huo hapo, mwaliko mkubwa sana, mtazamaji wangu, you understand. And watu wengi wamekuwa wakichanganya vitu hapa. Kuna watu wanasema, in fact
viongozi wa Kenya Kwanza, mtu kama Gashagu alisema, anakumbuka miezi miwili iliyopita wakati mwaliko ulikuja, alisema kwamba unajua rais wetu amepata heshima kubwa, amepata nini, ni sawa, ni heshima kubwa pia kualikwa huko, lakini sasa kwa nini amealikwa? Sasa watu wamekuwa wakimwangalia William Samoei Ruto tu, eti ndo amealikwa William Samoei Ruto tu. Sasa mimi nataka ni kurekebishe kidogo, au nataka ni rekebishe kauli yako kwenye kwa nini Ruto amealikwa. Sio eti Ruto ni mzuri, eti sasa ni sharp, wao kuna kitu wanafanya ambao wengine hawakufanya, sio na nini. Sio hivyo. In this case ni mwakilishi wa Kenya. Wale wana biashara nyingi sana za na Kenya au za Kenya. Wanafanya biashara na sisi. Wa Marekani wanafanya biashara na sisi kibao, na nitakwambia na utaelewa the reason why Ruto anaitwa kule. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunafanya hapa, na wao pia huwa wana, umeelewa, huwa wana husika, naweza nikasema hivyo mtazamaji wangu. So number one, it's not about Ruto, it's about Kenya, and kwa sababu Ruto amewakubali hapa, na most of the time unakuta wanavotaka ndio tunafanya, amealikwa. Sasa si tu kwamba Samia ni mbaya ama Mseveni ni mbaya. Unajua watu kama Samia, watu kama ukiingia sasa hivi Tanzania, mtu kama Mseveni hakuwapa sana nafasi ya wazungu. Same tu ukiingia Uganda, hajawapa hivyo nafasi. Enda Rwanda, hawajawapa hiyo nafasi. But ukikuja Kenya utakuta wamepewa nafasi, the all's free, wakuje wafanye wanavotaka. So number one ni kuna vitu vingi ambavyo tunafanya, kwa mfano kama masuala ya usalama, kuleta amani inchi tofauti tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi unajua Kenya ilishaingia box ya kupeleka wanajeshi Haiti, and kina nani wanaifund? Ni wa Marekani, na they will pay, watalipa kitu ambacho tunafanya. So at the end of the day sisi ni kama wawakilishi wao huku, so most of the time wakitaka kufanya kitu sisi ndo huwa tunafanya nini, tunatumwa, and sisi ndo sasa hivi tutatumwa kule Haiti, and hiyo haitasimamishwa na wabunge kama ilivyosemekana mwanzo kwamba wao wabunge wamekataa si nini. No, hiyo Ruto hawezi akakataa, and wanajeshi wetu watakuwa wanatumwa. Si dates ni lini, wanashinda wamepush fitu, si matarehe ni gani, lakini tunasubiri matarehe, exact tarehe ambayo wanajeshi watakuwa wanafanya nini, wanajeshi watakuwa wanasafiri. Lakini ukiachana na maswala, na sio Haiti peke yake, I think umekuwa mkiona siki Sudan, siki wapi tunatumwa, unasikia Uhuru ameenda wapi, unasikia siku Ruto amesimamia nini, unaona mambo kama hayo. Maswala ya kuweka usalama nchi zingine huwa tunajitolea sana, kwa hiyo huwa tuangalie siku nini. Bora Marekani washasema Ruto naye kuweka tu sahihi, alafu vitu vinakaa namna ambavyo vinatakiwa kufanya nini, vinatakiwa kukaa. Lakini pili, the reason why Ruto atakuwa anaitwa ni biashara nyingi. Unaona kuna biashara nyingi sana ambazo wanafanya na sisi, and ukiangalia vizuri, moja kati ya biashara ambazo wa Marekani wanafanya na sisi ni pesa ambazo tunazipokea. Yes, pesa ambazo tunazipokea kutoka huko ni nyingi sana, na mara nyingi unakuta kwamba zinarudishwa na tena zinarudishwa na kitu juu. So hiyo ni biashara nyingine. Ehe, so ndo watuweke clause na nini. Unajua pia kupata nafasi huko ni kitu kikubwa. Ehe, so unakuta tunapoendelea kufanya hivyo na wao, sisi wanaendelea kutupea nafasi ya kwamba mwakilishi wenu tukiwa na vitu muhimu kama hivi hapa tunamuita na yeye anakuja anazungumza na mambo kama hayo. Sio tu kwamba Ruto, papa, na sio Ruto. Hapa tunazungumzia wa Marekani na Kenya na vitu ambavyo wanafanya. Nimekupa biashara ambazo tunafanya na wao. Obvious kuna hela nyingi sana tunapokea. Tumezungumzia masuala ya amani ambayo mara nyingi Kenya imekuwa ikifanya na nchi zingine, na unakuta kwamba wao ndio wana finance, wao ndio wana support na mambo kama hayo. So vitu kama hivyo, biashara ni nyingi na mambo kama hayo ambayo nimekutajia mtazamaji wangu, ndio kabisa inachangia pakubwa tunafanya nini, tunapewa nafasi, Ruto anapata nafasi kule, sio kama hizo nchi nyingine. Alafu pia unajua Kenya tuna kitu kizuri, by the way, nchi yetu tuna kitu kizuri sana ambacho naweza nikasema ni tuna udemokrasia fulani ambayo huwa mara nyingi haionekani nchi zingine.
sema kuna baadhi tu ya viongozi wetu ambao kidogo huwa wanataka kuchanganya vitu. Kwa mfano unakuta tunatakiwa kuchaguana, umeelewa, baada ya miaka mitano. Ehe, tunatakiwa kuchaguana. So unakuta mara nyingi kuna viongozi wanataka kuiharibu hiyo, wengine wanataka kuiba, wengine wanataka si kufanya nini, lakini yani nchi yetu tuko vizuri sana, sio kama nchi zingine. Unakuta rais amekaa hapo miaka 40 na ngapi. So sisi hiyo kidogo hiyo huwa inatusaidia kukaa kwenye map. Ndio maana unakuta list itatoka nchi ambazo demokrasia ni asilimia ya juu au tuna asilimia ya juu sana when it comes to swala la demokrasia. Sisi huwa tuko vizuri, naweza nikasema hivyo, but sasa ni viongozi wengine ndio huwa wanataka kuiharibu. So kuna mambo mengi tu ambayo nchi yetu kidogo ukijaribu kuangalia nchi zingine inakuwa ni noma. Haya, UN, United Nations headquarters, yani huku Kenya, yani tuna nafasi nyingi sana, and huwa mara nyingi tuna accommodate vitu vingi ambavyo unakuta hata wao wanakubali kwamba sawa, unajua wale wanatupea vitu vingi na kuna rooms ya mambo mengi ambayo watu wetu wanaweza wakafanya nini kule, wanaweza wakafanya, kuna nafasi za kufanya biashara, unaona vitu vipo. Lakini sasa watu viongozi, unajua ni viongozi tu ndo hatuna ambao wanaweza wakabalance vitu kama hivi hapa. By kubalance vitu najaribu kumaanisha viongozi ambao wanaweza wakageuza hivi vitu vizuri ambavyo vinaonekana nje kutusaidie sisi na kutuletea mambo mazuri ambayo yatatusaidia, mtazamaji wangu. Sio tu kwamba sisi ni watu wazuri, tunaruhusu biashara zifanyike, tunaruhusu watu wakuje waingie wanavyotaka. Sisi ni watu ambao tuna demokrasia, tunaweza tukachagua miaka mitano, tunatoa, tunaweka, tunafanya mabadiliko, sheria tunazo na mambo kama hayo. Lakini sasa watu wengine sasa ndo wanazitumia, kama US wanajua hawa ni watu wa no, wacha tu watume Haiti huko waende wakapambane na wahalifu kule. So unajua kuna vitu vingine ambavyo sasa wao kishianza kukubali watakutumia. So in short kuna nafasi nyingi Kenya, na ndio maana unakuta kwamba William Samoei anapewa nafasi. Si kwamba anapewa nafasi kwa sababu sasa UDA si nini serikali, hapana. Ni ile tu yani Kenya, na kama tu nilivyokuelezea, and lazima watuweke karibu, lazima sasa watu lazima watuhesabu, by the way, yes, lazima watuhesabu kwa watu ambao kuna namna, umeelewa, wanatuhesabu kwa watu ambao wakikaa chini wakijaribu kuangalia nchi ambazo wanapitia pitia wakifanya mambo yao, Kenya inakuwa miongoni mwao. Si tu kwamba sasa Ruto au serikali yake UDA iko vizuri, na bwana most of the time utakuta Meg anamsifia sana William Samoei na serikali ya Kenya Kwanza, ili tu vitu vionekane kwamba we want to support sisi, wow, there is no problem, mambo ni mazuri na vitu kama hivyo hapo. So nitaendelea kufuatilia, usikue na wasiwasi mtazamaji wangu, but unaweza kaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Najua watu wanasubiri kuona kama ataongea au kama hataongea, wale walikuwa wanajadiliana, but report ya mwisho ni kwamba aliambiwa there is no need, hakuna haja, and I think tulidiscuss hiyo, nikamwambia kwamba hawa watu sometimes wanatubeba hivyo, sometimes tunajitolea kuwafanyia vitu vingine ambavyo hata nchi zingine wanakataa kufanya na mambo kama hayo, but acha subiri tuone what will happen. Labda hatapewa nafasi, itakuwa ni noma sana. Serikali ya Kenya Kwanza ndio wataball nayo hiyo. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Yeah.
Exit right to exit 249C, 1000 feet. Exit right. Exit right to exit 249C, William Street, Georgia World Congress Center, 1000 feet. Exit right. Exit right to exit 249C, William Street, Georgia World Congress Center, Aquarium, Mercedes-Benz Stadium. Exit left.